Na nataka niseme vile wamesema kuhusu watoto wetu wasichana. Lazima tuwalinde, si walimu peke yao, lakini wazazi pamoja na wanasiasa na wafanyakazi wa serikali. Tunaomba kwa dhati ya kwamba kuharibu maisha watoto wetu wadogo si sawa, na ni jukumu letu wote kuona ya kwamba watoto wetu wale wasichana wameenda shule, wamepita mtihani na wamepata kazi. Si kuolewa peke yake, lazima wapate kazi, kwa sababu wasichana saa zingine unaweza kupata unafanya kazi muhimu kuliko wanaume. Na wasihi tujali maisha ya watoto wetu wasichana.